Masi Nyanchama, mmoja wa wanawake watano wa Kenya wanaotarajiwa kushiriki mashindano ya Magical Kenya Ladies Open, anataka kufanya vyema mwaka huu baada ya kukosa kutamba katika awamu zilizopita. Mashindano hayo ambayo ni ya wanawake pekee na yenye hadhi ya juu zaidi katika ulingo wa gofu hapa Afrika Mashariki yamevutia wachezaji 108 wa gofu kutoka kote ulimwenguni, huku kikosi cha Kenya kikiwa na Naomi Wafula, Masi Nyanchama, Chanel Wangari, Jacqueline Walter na Kelly Gashaga. Michuano hiyo imepangiwa kufanyika Februari 8 hadi 11. I'm very excited to go play with the pros from different countries. I'll be like watching how they do it. I've been working on my approach shot because my driver is okay for now, but my approach shot, it is where my problem is, but I've been working on it, so I believe this time it will be good.